Habari kwako mpenzi mtazamaji wa chaneli ya kupendwa Sanuka TV. Hongera kwako wewe uliyekwisha kusubscribe. Na pole kwako wewe ambaye kwa bado hujasubscribe. Unapitwa na habari mbalimbali za sayari ya michezo na za kijamii kwa jumla. Ili zisiendelee kukupita taarifa zetu pindi tunapozituma, kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu. Hii ni Sanuka TV na mimi ni msomaji wako Kasumba. Inayekuhabarisha habari mbalimbali za michezo. Simba Sports Club yaingia kwenye usajili mpya, usajili wa kibabe huu hapa. Simba imekipazama upya kikosi chake na habari kubwa ni kwamba miamba hao wa soka hapa Afrika wanakwenda kufanya uamuzi mgumu. Rais wa heshima wa klabu hiyo ambaye pia ndiye mwekezaji Mohamed Ghulam Dewiji anadaiwa kuwa ametoa baraka kwa kocha mkuu Robertinho Oliveira maarufu kama Robertinho kufyeka watu ambao hawana msaada kwake, lakini kutoa ruhusa ya kufanyika kwa usajili mkubwa utakaoitetemesha Afrika. Mazingira ambayo tunawekea wachezaji ni na tunawapa mbinu zote, iwe psychology, iwe strategy, iwe na soka limeambiwa kwamba Simba inafanya usajili wake kimya kimya na tayari baadhi ya mastaa wamekisha pewa mikataba na miamba hao wa soka hapa nchini. Habari ambazo gazeti hili linazo zinasema kwamba baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao wameshapewa mikataba ni pamoja na Simba Manzok na Luis Jose Miqissoni, Erick Kabwe na Morris Chupu. Wachezaji hao ni Sesi Manzoki na Luis Miqissoni, Erick Kabwe na Morris Chupu. Usajili wa Manzoki anayesubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba unatajwa kufanyika siku alipokuja kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa Simba ambako alisaini mkataba wa kutumikia Simba hadi 2025. Manzok alikuwa pamoja na kocha Robertinho kwenye kikosi cha Vipers FC ya Uganda. Na kama sio mchezo mchafu, mshambuliaji huyo wa Jamhuri ya Afrika ya Kati alikuwa awe sehemu ya kikosi cha Simba kwenye msimu huu unaomalizika. Ikumbukwe huyu kocha wa Vipers aliyekuja kusajiliwa Simba ndio kocha aliyemfundisha Manzok pale Vipers Uganda. Kwa hiyo wanafahamiana ukoko na matando. Kocha huyo anamtaka Manzok ili awe na jeni Baleke. Lakini pia Luis Jose Miqissoni yeye aliuzwa na Simba nchini Misri katika klabu rafiki